Hivi unajua nyota imeibiwaje? Kwa kupitia nguo yako, ama kupitia nywele, ama chochote kinachotoka kwenye mwili wako pamoja na jina lako vinaweza vikasababisha nyota yako ikaibiwa. Wewe ulishawahi kupoteza nguo na ukaona maisha yako yamebadilika. Wewe ulipoteza kiatu ama chochote ambacho ulikuwa unakitumia kwenye mwili wako kikapotea ghafla, na baada ya hapo ukaanza kuona matokeo mabaya kwenye maisha yako. Hapo tunaweza kusema nyota yako imeibiwa. Lakini nyota inaweza ikaibiwa na pia nyota inaweza ikafunikwa, ila nyota haizimwi, nyota haiuliwi. Kwa sababu tunaposema nyota, nyota ni nini? Nyota ni malaika ambaye kila mtu anayezaliwa anakuja na yule malaika, ambaye yule malaika amebeba vitu 7. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo utaona amebeba vitu 7. Amebeba utajiri, amebeba baraka, amebeba utukufu, amebeba heshima, amebeba nguvu, amebeba vitu 7 ambavyo hivyo vitu ukiwa navyo maisha yako yanatembea katika laini na maisha yanaenda na kila unachokifanya kinafanikiwa. Lakini kinachosababisha nyota ya mtu kuibiwa ni vile vitu ambavyo vinatokana na wewe, ambavyo unakuwa unavitumia kwenye mwili wako, vinaweza vikasababisha nyota yako ikaibiwa. Kwa sababu kitu wanachokifanya ni kwamba wanachukua nguo yako, wanaenda kutengeneza sanamu linalofanana na wewe, ama naweza kusema kivuli chako. Sasa ili watengeneze kivuli chako, inatakiwa ipatikane chochote ambacho kinatokana na wewe pamoja na jina lako. Wakishavalisha kinyago kile nguo yako, wakatengeneza sura yako. Usiku kwa desturi ya miili yetu huwa roho zinatoka, acha miili. Kwa hiyo unaweza ukaota uko sehemu fulani, saa nyingine unaweza ukaota umeenda wapi. Sio kwamba ulienda katika ndoto, sawa, bali ni roho yako ilisafiri kaenda katika lile eneo. Sasa mwili unapokuwa usiku umebaki empty ama umebaki wenyewe, maana yake ni kwamba wao wanapokuja wanalaza pembeni yako ile kopi, kile kivuli chako wanakilaza nini pembeni yako, kwa sababu roho yako haijarudi katika mwili wako. Wao wanachofanya wanaamsha ile kopi. Kwa hiyo wanapoamsha kopi, kazi ya nyota yako, ya yule malaika ambaye ndio nyota yako, kazi yake ni kukufuata wewe popote unapoenda. Kwa hiyo yule anaamka wanaamsha kile kivuli, yule malaika anafuata kile kivuli ambacho kimeamshwa, ambaye sio wewe. Sasa wanapoondoka na kile kivuli, wanaondoka nacho, wanaenda moja kwa moja na yule malaika wako. Wakifika, kuna namna wanafanya, wanaweka ulinzi ambapo yule malaika asitambue kwamba amedanganywa, na asitambue kwamba yupo katika mtu ambaye sio sahihi, ni kivuli. Kwa hiyo wewe unapokuja nafsi yako kurudi katika mwili, unapokuwa umeamka, ile nafsi yako inarudi kwenye mwili, unakuta unaamka. Wakati huo unaamka wewe, tayari yule malaika alishaondoka na kile kivuli chako. Kwa hiyo asubuhi unaamka, unasikia utofauti, mwili unakuwa mzito, unasikia kuchoka, unasikia dalili ambazo za utofauti. Ulikuwa unapenda kazi, unaona umechoka, au hata usiende. Ulikuwa kuna mtu fulani ulikuwa unapendana naye, unaanza kuona dalili za kumchukia. Yaani vitu from nowhere tu vinaanza kubadilika, tabia zinaanza kubadilika. Kuna wakati mwingine mtu anakuambia leo nimeamka sina mood, jisikia vibaya, sijisikii kuongea na mtu kabisa. Alikuwa anapenda kazi, anasikia uchovu, sijisikii kwenda kazini leo. Umeona, anabeba tabia za tofauti, kwa sababu tayari yule malaika ambaye anamletea baraka, ambaye anamuongoza kwenye mafanikio, ambaye anampeleka huku ili aweze kufanikiwa, hayupo. Yule malaika ambaye anamfanya amiliki, unakuta hayupo. Kwa ile nguvu ya kumiliki chochote inakuwa haipo kwa wakati huo. Hata kama ni mahusiano, utasikia mtu tu anakuambia yule mtu sijui kwa nini namchukia, nimeamka tu najisikia hata kuongea naye, sijisikia hata. Jua tayari umeshabebewa nyota, haipo. Sasa wakati huo nyota imeshachukuliwa, wao kile kivuli wanakichukua, wanaenda kukieka. Ikiwa ni mtu alienda kwa mganga akamwambia bana, mimi nataka kufanya biashara, na nyota ya yule mtu haipo kwenye biashara, ipo kwenye kilimo, basi wanachukua kile kivuli,
wanaenda kukisimamisha kwenye biashara ya yule mtu. Kwa hiyo yule malaika wako wewe hawezi kutoka kwenda sehemu nyingine yoyote, atabaki akikilinda kile kivuli, akikiletea baraka. Najua anakuletea wewe, lakini anamletea yule mwenye duka, kwa sababu kivuli chako kiko pale. Nafikiri tunaanza kuelewana. Hivyo ndivyo namna nyota ya mtu inaweza ikaibiwa. Kwa hiyo kupitia kucha, nywele, nini, inaweza ikatengeneza kivuli chochote ambacho kinafanana na wewe. Umesikia kuna matukio mengi watu wanakuambia tumezika mgomba, tumezika hivi. Ndivyo vivuli vinavyotengenezwa, sio kwenye mtu tu kufa, bali vivuli vinatengenezwa hata katika kuiba nyota ya mtu. Sasa tunakuja kwenye kufunikwa nyota. Nyota haizimwi, bali wanaweza wakaifunika ili isionekane, isifanye kazi, ila kuizima hawawezi. Maana kuizima ni kuiua. Kwa hiyo nyota inaibiwa, nyota inazimwa. Na wakati mwingine niliwahi kuambia kwamba unaweza ukawa upo kwenye eneo ambalo sio sahihi nyota yako kuangaza na isiangaze, ukahisi umeibiwa nyota, lakini kumbe nyota hujaibiwa, ila sehemu uliopo sio sahihi nyota yako kuangaza. Haujaona? Wewe unapokuwa katika line ambayo, yani katika sehemu ambapo nyota yako haikuruhusu kumiliki pale, nyota yako haiwezi kamiliki. Kwa cha kwanza utambue eneo sahihi la nyota yako kumiliki. Na ukisha litambua, ukaona kuna utofauti, basi jua nyota yako imeibiwa. Na ukijua nyota yako imeibiwa, maana yake mafanikio yanaweza yakawa duni kwa hata kama ulikuwa milionea ukafilisika. Na kama uko bado kwenye line lakini unayumba yumba, mambo hayaendi tena kama ilivyokuwa yanaenda mwanzo, maana yake nyota yako imefanya imefunikwa. Sasa kipindi kinachofuata nitakufundisha namna ya nyota inavyoweza kufunikwa, na baada ya hapo nitakufundisha namna ya kurudisha nyota iliyoibiwa na namna ya kuweza kufunua nyota iliyofunikwa kichawi. Usitoke kwenye kipindi, kwenye live, share, subscribe ili uwe wa kwanza, na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata kipindi kinachokuja. Mungu akubariki sana.